Jisese, pana mambo vipi ujambo na karibu mmede kitu chako bora jasogezea abuja zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani nje ya Tanzania. Ungana nami nipata wako ba Regist Andrew na mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia usikatane notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mafunzo baadhi zetu zote ambazo ziko na trend hapa ba media kwa wakati. Jisese, pana moja story ambazo zinaendelea kumegelea hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Sara ambaye ametambulishwa na bwana mkubwa Diamond pana ya kwamba ndiye mpenzi ambaye alikuwa anampenda kuliko wanawake wote ambao alishia kutoka nao, kuweka wazi kusema kwamba yeye sio sababu ya ugomvi wa madada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond pana, lakini ameweka wazi kusema kwamba sababu ya Zuchu na Diamond kugombana ni mama mzazi wa Diamond pana. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote bana, kauli ambayo imezua mjadala mingi sana baada ya mwanadada Sara kutoboa hiyo siri ambayo watu wengi wamekuwa hawaifahamu, na kusema kwamba sababu kubwa ya Diamond pana na mwanadada Zuchu kugombana sio yeye ila ni mama yake mzazi na Diamond pana. Kumbuka kwamba mama mzazi wa Diamond pana bana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikanusha na kukataa Diamond pana kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, na kusema kwamba Diamond pana bwana na Zuchu sio mtu na mpenzi wake, kwa maana kwamba Diamond pana bana na Zuchu ni mtu na bosi wake, na ni ngumu sana bosi kufunga ndoa na mfanyakazi wake. Ndipo kama bosi atafanya hivyo, basi kitu ambacho atakuwa amefanya ni kujidhalilisha. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mama mzazi wa Diamond pana bana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana mahusiano na mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond pana, na kuweka wazi kusema kwamba haitatokea Diamond pana kumuoa mwanadada Zuchu. Sasa ikumbuke kwamba sababu ambayo imepelekea kusababisha mwanadada Zuchu kutengeneza mazingira ya kuachana na bwana mkubwa Diamond pana ambayo watu wengi wamekuwa kifahamu ni bwana mkubwa Diamond wiki kadhaa zilizopita kumpandisha mwanadada Sara jukwani na kumwagia sifa kusema kwamba ni mwanamke ambaye amekuwa akimpenda kuliko wanawake wote, na kusema kwamba hakuna mwanamke ambaye alishao kumpenda zaidi ya mwanadada Sara. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, ilionekana kwamba kama vile mwanadada Zuchu alichukizwa vile bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba labda yeye amekuwa ni mtu ambaye akijinganganiza kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba yeye ni kinganganizi kwa Diamond ambaye ampendi. Sasa kwa kauli hii bana, imeonekana kwamba baadhi ya mashabiki wamekuwa akimtupia sana maneno mwanadada Sara, kuonekana kwamba yeye ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha Diamond pana na mwanadada Zuchu ambao walikuwa wakipendana sana mtu jamii kuachana. Sasa Sara amekuja kuwajibu hao mashabiki pamoja na watu ambao wanaamini kwamba yeye ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha Diamond pana kuachana na mwanadada Zuchu. Ameweka wazi kusema kwamba sio yeye ila mama mzazi wa Diamond Bi Sandra yeye ndio sababu ambayo imepelekea au kusababisha Diamond kuachana na mwanadada Zuchu, kwa sababu kabla ya Diamond pana kumpandisha mwanadada Sara pale jukwani, Diamond alishia kuzungumza kusema kwamba wamuombe ndoa yake ipo kwenye matatizo, kwa maana kwamba mahusiano yake na mwanadada Zuchu yapo kwenye migogoro, kwa maana kwamba muda wote na saa yote litatokea kitu, kitu kitatokea kwenye mahusiano yake, na kuomba mashabiki zake kwamba wamuombe juu ya hayo mahusiano yake. Sasa kitu ambacho amekizungumza mwanadada Sara ni kwamba kumbe Diamond pana alipotoka hapo nyumbani alikuwa tayari ana ugomvi na mwanadada Zuchu muda mrefu, na hii ni kutokana na kile ambacho kilikotoka kueleza kwamba Zuchu amekuwa akilazimisha Diamond pana amuoe, lakini Diamond imeonekana kwamba kama vile amekuwa akimsikiliza mama yake mzazi, hapa namzungumzia Mama Dangote aka Bi Sandra bana, kukataa kukubali kuona Diamond pana anafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimsikiliza sana mama yake atazozima la kutokumuoa mwanadada Zuchu, badala yake Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimlazimisha mwanadada Zuchu amdharie kabla ya kuoa, na tunafahamu kwamba Diamond ni mwanaume ambaye endapo kama atazaa na mwanamke basi lazima ataachana naye, isipokuwa mimi tu ndo sikuweza kuzaa naye Diamond, ndipo kama ningezaa na Diamond sidhani kama tungeachana. Lakini ukweli ni kwamba kila mwanamke ambaye atakutana naye Diamond lazima atazaa naye na kuachana naye. Hii ni kutokana na mimi ambaye mimi ndo sababu ambayo imepelekea kusababisha Diamond kutengeneza mazingira hayo kwa wanawake, kwa sababu tokea Diamond agombane na mimi ametokea kuwachukia sana wanawake, kwa hiyo anakuwa nao tu kwa sababu imeumbwa tu mwanaume awe na mwanamke. Lakini ukweli ni kwamba Diamond hakuumbiwa mwanamke mwingine yoyote zaidi yangu mimi, na ndio maana Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira kila mwanamke ambaye anakuwa naye lazima akizaa naye aachane naye, na hiyo ni sababu ya kwangu mimi kumtengenezea mazingira toka kipindi kile, kutengeneza mazingira ya kuwachukia wanawake wote. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo inapelekea kusababisha Diamond pana na mwanadada Zuchu kuachana ni mama yake mzazi na Diamond. Hii ni kutokana na kutopenda kumuona Diamond pana akifunga ndoa na akiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu, na hiyo sababu ambayo imepelekea kusababisha Diamond kuachana na mwanadada Zuchu, lakini sio mimi. Mimi sio sababu ambayo imepelekea kuachanisha Diamond na mwanadada Zuchu. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Sara kwa moja ya interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari cha Tanzania, na kuweka wazi kwa sanaa wa mashabiki ambao wanamrushia maneno yeye kuwa ndo sababu ambayo imepelekea kusababisha kuachanisha Diamond pana na mwanadada Zuchu, na kuambia kwamba wafute hayo mawazo ya kwamba yeye ndo sababu ambayo imepelekea Diamond pana na mwanadada Zuchu kuachana bwana. Kitu ambacho kina trend na kumeka mijadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii baada ya mwanadada Sara kuweka wazi juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini baadhi ya mashabiki bado wamekuwa kama vile hawaamini, vikusema kwamba sio kweli bwana,
Sara yeye ndo sababu. Endapo kama Diamond asingempandisha Manada Sara, huenda kwa labda ugomvi wake yeye na Zuchu ambao ulianza kabla yeye Diamond kumpandisha Manada Sara ungeisha, lakini ugomvi wake Diamond pana na Zuchu umekuja kupamba moto. Hii ni baada ya Diamond kumtambulisha Manada huyo na baadhi ya watu kuzungumza kwa jamii kusema kwamba Zuchu amekuwa ni kinganganizo kwa mkubwa Diamond ambaye amekuwa ni mtu ambaye hamtaki Manada huyo kuwa naye kimahusiano, lakini Zuchu amekuwa akilazimisha kuwa na mahusiano na Diamond. Ndio maana kila alipokuwa anamshauri kumuomba wafunge ndoa, Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimpiga kalenda kila siku na kutangaza tarehe ambazo atamuoa. Lakini ukweli ni kwamba imeonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa ni mtu ambaye sio wa kufunga ndoa na mwanadada Zuchu bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea hapo. Ndio hiyo, unadhania kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Sara kuweka wazi kusema kwamba mama mzazi wa Diamond pana ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha Diamond kuachana na mwanadada Zuchu na wala sio yeye, unahisi kwamba unaungana na hii kauli ambayo amezungumza mwanadada huyo, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba yeye Sara ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha Diamond pana kuachana na mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo anaendelea kwa jamii baada ya Diamond kumpandisha mwanadada huyo jukwani na kumwagia sifa kwamba ndio mwanamke pekee ambaye alishia kumpenda kuliko wanawake wote. Drop ya comment hapo chini, tutapita nayo video. I hope mmeenjoy mtafikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali za mkono trend hapa Mohamed, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalana nasi bana kwa kubonyeza tu subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sawa na kupata mafunzo zetu zote ambazo ziko na trend hapa Mohamed kwa wakati bana. This is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Mohamed. Back nasi for more update.